members, comrades, hapa kumefanyika ajali. Kumefanyika ajali, hii jam ni ya accident ambayo imefanyika hapa ukitoka Molo Junction pale Kibunja ukielekea kwa Mariamu. Molo Junction ukielekea kwa Mariamu ndipo ilipotokea hii accident. Hapa tu mahali inaanzia line 3 hapo. Hapo mahali line 3 inaanzia ndio kuna hiyo accident. Na inashughulikiwa kwa sasa. Inashughulikiwa kwa sasa, magari yanataka kutolewa hapo. Ndio accident imetokea hapa. Magari ndugu yangu, na hii barabara yetu hii itatuonesha mambo haya. Ni magari mawili yanaingiana kichwa kwa kichwa. Iko mtu ameumia? Afadhali